masikio yetu. Tumesikia kwa masikio yetu. Baba zetu wametuambia. Baba zetu wametuambia. Matendo uliyoyatenda siku zako. Matendo uliyoyatenda siku zako. Siku za kale. Siku za kale. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa. Ukawakalisha wao. Ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi. Wewe uliwatesa watu wa nchi. Ukawaeneza wao. Ukawaeneza wao. Maana si kwa upanga wao walioimiliki nchi. Maana si kwa upanga wao walioimiliki nchi. Wala si mkono wao uliowaokoa. Wala si mkono wao uliowaokoa. Bali mkono wako wa kuume. Bali mkono wako wa kuume. Naam. Naam. Mkono wako. Mkono wako. Na nuru ya uso wako. Kwa kuwa uliwaridhia. Nasi tuko mbele zako. Kwa kuwa umeturidhia. Ee Mungu. Wewe ndiwe mfalme wangu. Waagize mambo ya wokovu kwa tele. Waagize mambo ya wokovu kwa JC family. Kwa nguvu zako tutawaangusha utesi wetu. Kwa jina lako tunawakanyaga watupingao. Kwa jina lako tunawakanyaga watupingao. Maana sitautumainia upinde wangu. Maana sitautumainia wala upanga wangu. Hautaniokoa. Bali wewe ndiwe uliyetuokoa na utesi wetu. Bali wewe ndiwe uliyetuokoa. Na watuchukiao umewaibisha. Na watuchukiao umewaibisha. Tunajisifia Mungu mchana kutwa. Tunajisifia Mungu. Kwa jina lako tunalishukuru milele. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinulia mikono yetu, tunasema asante kwa siku ya kipekee ambayo umeturidhia tuje mbele zako. Kwa wingi upendeleo wako, tuko tayari useme nasi. Nasi, ee Bwana, utukufu kwa Roho wako Mtakatifu, tukaseme na wewe. Asante kwa kuturidhia haya yote, yanafanyika kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Amen. Kwako wewe unayeamini, hakuna kinachoshindikana. Katika Luka 1:37 anasema yote, anasema kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana kwake. Sasa huyo Mungu ambaye tumekuja kumuomba, yote yanawezekana kwake. Katika Marko 9:23 Bwana anasema na sisi, tukiweza, yote yanawezekana kwetu sisi tuamini. Tukiweza, yote yanawezekana kwetu sisi tuamini. Tunaamini na huyu ambaye yote yanawezekana kwake. Sasa huyo ambaye yote yanawezekana kwake hauombi kile ambacho unaweza kukifanya. Unaomba kwake kile kinachoshindikana. Lakini unakabidhi njia zako zote. Usitegemee akili zako mwenyewe. Inaeleweka vizuri hapo? Sasa unapoomba kutoka moyoni mwako, utaomba neno lako. Sasa neno lake lazima liwe moyoni mwako. Likae moyoni mwako kwanza. Ndipo liseme. Sasa unapoomba neno lake, lazima ujue Mungu huwajibika katika neno lake. Na amenikuza neno lake au ahadi yake kuliko jina lake. Ingawa jina lake linapita kwa jina yote, lakini amekuza ahadi yake kuliko jina lake. Kwa jina lake aliwezi kufikia ahadi zake. Ahadi zake zimekuzwa na kutukuzwa kuliko jina lake. Maanake Mungu analazimika kuwajibika katika yote ambayo amenena kwa kinywa chake. Na hayo
unayapokea kwa kuyasikia kwa moyo wako au utu wa ndani na kuyaweka ndani yako. Unapoweka ndani yako, haiwezekani kumtenda Mungu dhambi. Kumtenda Mungu dhambi na maana gani? Ni kusema kile ambacho hakitokani na Mungu, na wakati huo unampelekea yeye. Naam, sikiliza. Unaponena kitu ambacho kitoki moyoni mwako ambacho sio cha Mungu, kinachotokea unajisikia mwenyewe na wala kuzunguka wala kusikia, ila Mungu hakusikii. Na ili neno lake liwe ndani yako, lazima ubatizwe na kujazwa kwa Roho wake Mtakatifu. Pasipo Roho wa Kristo ni uchawi na uganga na laana kwa jina la makanisa. Na hiki ndicho kipo katika bara letu. Sasa tuombe matakwa ya Mungu ambaye anataka tuwe na. Jana akatuambia, leteni maneno, chukweni maneno pamoja naye mwende kwa Mungu, na hayo maneno yawe kama sadaka ya moyo ya kuteketezwa. Kwa hiyo pia unapata katika Waibrania 13:15 na Amosi 14:2. Kwa maneno tunayopelekea lazima yawe yanatoka kwake. Kumbuka katika Hosea, nabii Hosea anaelekeza watu jinsi ya kuomba. Na baada ya pale Mungu akajibu, akaambia, sasa nimewasamehe dhambi zenu kuwe. Kafanya yafuatayo. Nasi katika kusoma Hosea 14, tukaelewa tumesamehewa. Na maombi yetu tunaomba kulingana na upendeleo wake. Sio kwa uwezo wetu, sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, sio kwa jiona na mtu yote, bali ni kwa upendeleo wake. Ameturidhia ni kwa Roho wake Mtakatifu. Anasema katika Zakaria 4:6, anasema sio kwa uwezo wala kwa nguvu, bali kwa Roho wake, sema Bwana wa majeshi. Ukiwa katika hii familia, elewa hakuna chochote tunaweza kufanya katika uwezo wetu. Ni kwa uwezo wake, ni kwa nguvu zake. Ndio maana anasimamia ibada zetu zote ni Roho Mtakatifu. Na chochote kinachofanyika hapa si mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Baba. Na mwanzilishi wa huduma hii si mwanadamu, ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye ameanzisha na anatimiza alichokianzisha. So it's not your effort, it's your commitment to what God says. Sio uwezo wako, sio juhudi zako, bali ni kuwajibika katika hicho ambacho Yesu alisema itawajibika nao. Haleluya. Kwa hiyo jana tukaomba ombi moja, juzi tumeomba ombi moja, na juzi ile akatuelekeza akasema kila mmoja wetu aandike mambo saba anayotaka atendewe na yeye. Wakati nataka kuandika waraka, niambia naenda taratibu. Sikiliza kwanza ilo ndio kutoka ndani yako. Tukaendelea kwa kusema kwa kinywa hiki kwamba Mungu ambaye umekuja kwake kumuomba ni Mungu anayeweza yote. Na kwa kuwepo naye muamini, hayo ni Mungu. Kwa kuwa yeye anaweza yote, na kwa kuwa muamini katika haya, yanawezekana kwako. Sasa
yaliyo shirikana kwa wanadamu hayashirikana kwa. Kwa lazima uombe kitu ambacho kinaonekana kwa akili za kibinadamu hakiwezekanaki kabisa kukufikia kwa raha. Kwa Zaburi 44 tuliyosoma asubuhi hii inasema, tumesikia habari zako kwa baba zetu ulituambia. Sio panga wao, sio pinde wao iliyofanya wapate nchi. Bali wewe ndiye uliwaridhia, kwa sababu mataifa yote yuko pale yalikuwa na nguvu kuliko Israeli. Na silaha waliokuwa nazo pia zilikuwa ni nzuri kuliko kwao. Kumbuka kulikuwa na vijiji vilikuwa wanafeli, ambapo wapelelezi walipotumwa walirudi na habari mbaya wakasema wale ile nchi inakula watu wao. Kuna mijitu huko inakula watu. Sisi ni kama mapanzi. Usifikiri walidanganya. Ndivyo walivyojiona wakitazama wanaona wao ni wadogo. Hebu fikiria wewe kwa urefu wako huo. Unakuwa mbele mijitu kama panzi. Niwe ni kadogo kabisa. Unafikiri kwa nalinganaje? Shire nasemaga Biblia kwa kukimbia kimbia. Wale watu walisema walichokiona. Lakini hawakusema kile ambacho Mungu anataka wakiseme. Wangapi nisikia? Hilo ni kwa tatizo lao, kwa hiyo wakanena kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa wakamtenda Mungu dhambi na wakanajisi Waisraeli. Jamani, inawaingia sasa. Ndio maana tunaposema kuwajibika katika yale yanayohusu Mungu. Sawa? Eh? Ni kunena na kufanya yale yaliyosema. Umeona hapo? Sasa Mungu anasema nawapa nchi hii. Wao wakaja na bali mbaya kulingana wale waliona. Yoshua na Kalebu wakasema wale ni chakula chetu. Mungu kaona anaongea lugha yake. Kwa wawili hao ndio walitoka Misri na wawili hao waliingia Kanaani. Waliozaliwa jangwani ndio wakaingia, waliotoka Misri hawakuingia. Isipokuwa Yoshua na Kalebu. Musa mwenyewe hakuingia. Walimfanya singi. Sasa Misri Musa nipungie mkono wako, haleluya. Amen. Yana kuingia jamani. Ukielewa haya, ni hei. Sasa walipoingia nchi ile, pamoja na hiyo mijitu, waliwaswaga-swaga kama sio kitu. Kumbuka na Jordan alipoona, maji alikimbia. Walipogusa tu maji, miguu yake kufika tu kwenye maji. Jordan hiyo, ndio, ikawaachia nchi. Ni Mungu alifanya kitu kama hicho, maji ya kibie shwa. Mbona siku zile walikuwa wanakanyaga maji ya kibie? Sasa kila kizuizi kitatoweka kwa sababu tumependelewa. Amen. Yanayoenda kutokea katika maisha yetu na maisha yako hayatokei kwa sababu wewe ni mbaya sana. Yanatokana kwa sababu wewe unawajibika, lakini upendelewa Mungu. Amen. Waliposhika upanga kupigana mataifa ya Mungu, ndiye alikuwa anapigana na wale watu. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Yoshua kile, unaona wale walikuwa wanakimbia Yoshua, Mungu alikuwa anashusha mawe kutoka juu anawaangusha. Kumbe huko juu kuna mawe hizi. Sume ni kitabu cha Yoshua, ndio utajua. Walikuwa wanakimbia Yoshua, wanakiwa na toroka, Mungu alikuwa anashusha mawe anawaua. Maana yake wale wako ndio kuja kuangamiza kwa Yoshua. Mungu anapiga vita vyako, anapiga vita vyangu, anapiga vita vyetu. Hakuna kitakachotoroka Mungu. Chochote ambacho kimewahi kutoroka hakitoroki Mungu. Anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anawajibika kuhakikisha anaona alichokifia na kufufukia kinatokea maishani mwako. Na kama kweli unaamini hilo, unaonyesha uso wa furaha. Sasa bwana, kinywa hiki, ulimi huu ni kama mwandishi stadi. Andikae yatokayo katika moyo uliojaa vizuri. Na ulimi huu unapewa asubuhi baada ya asubuhi. Sasa jana tulimshukuru kwa kutusamehe. Serio? Kwa upendeleo wake na kwa damu ya Yesu Kristo. Leo tuna ombi
unalotaka kuomba mbele zake, ambalo nataka kufanana kabisa na kitabu cha Hosea 18. Lakini tunakichukulia katika kitabu kingine, kwa sababu Mungu anapokusamehe kuna vitu analazimika kuvisema ili avitende. Unanisikia hivyo sasa? Kwenye Hosea akasema, nitawapenda kwa moyo wangu mkunjufu. Alafu akasema mambo mengi pale ambayo jana tumeyashukuru kwa ajili hayo. Sawa jamaa? Lakini katika hayo, kumbuka mafundisho tulikuwa nayo hapa nyuma. Kuna vitu ulitakiwe na kuna mambo yalitakiwa yatokee yaliyo mema. Kuna urithi ulitakiwa uwe na. Urithi sio mpaka baba yako afa ndio uwe na. Yesu alishakufa akafufuka. Kwa hiyo kuna urithi ambao tunatakiwa tufurahie saa zile zile tunapoa. Kijana mmoja akamwambia baba yake kwa wila ndio akasema, baba nipe urithi wangu. Baba akumnyima. Kwa hiyo kuna vitu fulani ikiwa tuwe navyo, lakini inaonekana adui aliingilia kwa sababu ya maovu na dhambi na makosa ya kwetu na wazazi wetu na taifa letu na viongozi. Lakini kwa kuwa tumesamehe, Mungu huyu anasema, fungua na mimi Yoeli 2:21, tuende taratibu. Asemi tu atarejesha hicho kilicholiwa, anasema atarejesha na miaka yako iliyoliwa. Hebu niangalieni hapa. Hivi unajua ni rahisi sana kurudisha mandazi yaliyoibiwa ukatengeneza mapya, lakini muda kisha pita umepita. Mungu anasema huo muda, miaka hiyo hiyo pita hukufaidika nayo, anakurejeshea wewe ili uweze kufaidika na hiyo miaka kama alivyokusudia yeye. Maana alivyokusudia wewe ili nini? Sasa anasema mimi sio Mungu wa hasara, mimi ni Mungu wa faida, narejesha miaka hiyo hiyo na kurejeshea wewe. Amen. Ni rahisi kurejesha vitu miaka. Ndio maana nyinyi hapa huko nyuma mlikuwa na hela, mlipozaliwa nazikana baba yako na mama yako walikuwa na viseti viseti. Sasa leo hii ukiangalia unasema hivi, ndienda kwa wapi? Awe mwenyewe kazaliwa kwenye familia yenye ukakasi, yaani hakuna kitu, yaani ukila ni kama nini ukwaje mimi yanauma ukakasi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa ukiwa mtu ambaye unaelewa kuhusu Mungu, unaelewa Mungu anawajibika katika kila nacho kitetsel, si ndio? Sasa okay, twende yoe. Kama ulifika vizuri. 21. Twende. Inua Biblia yako kama unayo. Angalia jirani yako, ambie gauni nzuri hivyo una Biblia yako. Yaani shati nzuri hivyo una Biblia yako. Kama una Biblia inyosha juu. That's good. Anasemaje? Inchi. Inchi ambayo yaani kila mtu anataka afanyiwe, hataki kujibika. Ndiyo maana rasimali zimejaa, kila mtu ni ombaomba. Kanisa ombaomba, nchi ombaomba. Na kwa njia ombaomba huu ndio mshongo unaingia. Sema nchi. Nchi. Usiogope. Usiogope. Angalia na kwa anza anasema usiogope. Mwaje na sema amesema usiogope. Kumu nchi nasikia. Anaanza kwa kuongea na nchi. Kwa nchi nasikia. Bwana Yesu nasikia.
Unafikiri wa China anaenda kuchezea China au America? Kuna upako uliotunzwa kwa wale waliompenda Mungu kabla msiku ulimwengu wewe. Huo upako ni hatari. Those who know God shall be strong and do its works. Sema age. Usiogope. Furahi na kushangilia. Kwa nini tuogope? Kwa nini tunafurahi na kushangilia? Kwa kuwa Bwana ametenda mambo makubwa. Haleluya. Sio ametenda. Ametenda. Haleluya. Usiogope. Anaongea na wanyama pia. Enyi wanyama wa kondeni. Maana malisho ya jangwani yanatoa miche. Na huo mti unazaa matunda yake. Unakumbuka kwenye Hosea? Ah, mnakumbuka kwenye Hosea? Mtini na mzabibu inatoa mbegu zake. Unakumbuka kwenye Hosea? Unaona vinaendana sasa, eh? Sema mtini na mzabibu unatoa matunda yake. Mtini na mzabibu unatoa matunda yake. Unatoa mbegu zake. Furahini. Basi furahini, kufurahi sio kupiga makofi. Furahini. Basi enyi wana wa Sayuni, sana ongea na wana wa Sayuni sasa. Furahini. Basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika, sema mvua ya masika. Kwa kipimo cha haki. Naye kwa kipimo cha nini? Maana chochote ambacho kilijaliwa na Mwenyezi Mungu. Naye wanyeshea mvua, mvua ya masika. Kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika. Haleluya. Neno huwapa, maana ni kitu muendelezo. Kwa kipimo cha haki. Naye wanyeshea, kuwanyeshea mvua, mvua ya masika. Amen. Kuwanyeshea ni endelezo. Na mvua ya vuli kama kwanza. Amen. Kama kwanza. Kwanza wakati ule kwanza kwa huko niona mambo yanatema mazuri, eh. Imeanza kueleweka jamaa. Na sakafu za kupepetea zitajaa ngano. Amen. Naanza kuona Mungu anataka ushibe. Na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Amen. Unaona Mungu anachotaka katika maisha yako. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tumutu, jeshi langu kubwa nilokutuma kati yenu. Nafikiri umeanza kuelewa niliposema kinapoanza kuwajibika yeye mwenyewe atakuwa. Amen. Jeshi lipo la nani? Kwa hiyo kutokea na alisababisha. Ukisha wakonga sasa kipa na kupataji we. Usiogope bila kuuliza. Mwana hili natokana na wewe au natokana na shetani? Au natokana na nani? Hapa Daudi alipokosea, alikuwa hesabu watu. Ilibia ende mko mko. Hii imetokea kwa sababu gani? Umehesabu watu wako. Ah, akajua amekosea. Mungu akamwambia nataka nikupe adhabu gani? Kata tatu hizi. Usiwe tunaomba, uliza. Hizo kuna kemea shetani, kumbe ni yeye mwenyewe anamkemea. Kuna kitu kingine. Unasikia sema? Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Kuna maisha utakiwe nayo. Lakini hayapo. Kuna chungu litakiwe uishi. Halipo. Kuna aina ya usafiri utakiwa uwe nao, haupo. Mwenye kiongee hivi unafikiri sio mapenzi ya Mungu? Bado tuendelee tutajua. Kuna aina ya pesa utakiwa nazo, hauna. Amina. Kuna vitu utakiwa ufanye huko nyuma. Hadi sasa ukiangalia huko njia.
Miaka imeshaenda. Sasa yeye mwenyewe anasema nani nitarudisha? Amen. Miaka iliyoliwa. Maana yake ililiwa, ndio maana kuona faida kwa ni hasara na kilimo. Sasa anasema narudisha. Amen. Sasa tunaenda kwa time. Inaleka vizuri hapo. Shoe za wako hii huwezi kurudisha miaka bwana. Miaka ikishapita ilishapita, ushaliwa umeliwa. Sasa anaposema narudisha, elewa ni kwa upendeleo wake, ni kwa fadhili zake, ni kwa uwezo wake, huwezi. Kumbuka naongea na nchi yetu, hii nchi imeliwa sana. Na wanasiasa nao wanadanganya. Huwezi kuniambia nchi yangu hii sukari iwe shilingi ngapi? Ardhi nzuri, mashamba ya sukari ya miwa yapo. Huwezi kuniambia ni semeji nitafute shilingi 20 na ngapi? 20,000 na ngapi? Wakati semeji anatakiwa 10,000. Huwezi kuniambia nchi hii ninunue simu ya Samsung milioni 1 shilingi na ngapi? Wakati kinachotengeneza betri kinatoka katika nchi yako. Na akili mbovu tunaliwa tu. Sasa wa China ndio panzi. Wa Marekani ndio hawa wadudu. Na ujinga na upumbavu ndio maradhi yao. Cha kwanza Mungu anaanza na shibe. Alafu anasema nitakurudishia faida uliyopoteza. Amen. Nani aliyehusika? Mungu. Kwa nini aliyehusika? Kwa sababu watu hawakumwamini yeye. Wewe unaitwa nani? Wa Yesu Kristo ndio? Eh? Tangia lini ukaona shehe kavaa ile wanaita Katoliki wanavaa ile inaitwa nini? Akavaa hiyo, tuchukulie mfano. Eta kaingia kanisa na kusema nipeni hiyo mtavaa. Atapa? Wewe pia? Hayo ndio unaona viongozi wa kisiasa. Anaacha Yesu unajua yule yule. Inchi serikali inaga lakini Mungu wake anafahamika ni shetani. Lakini wenye inchi viongozi wanakuwa na Mungu wao. Na kama hawa wana Yesu, inchi hiyo serikali inakuwa ya Yesu. Huwezi kubabaisha. Na kama wewe kiongozi umeokoka, huwezi kuacha kile unachokiamini ukavaa tu makanzu sasa umeingia sijui msikiti. Sio unaenda kufuna pale kanda. Haingi hivyo. Sikudanganya hapa hizo mmoja. Kuna kitu wewe unakitafuta ambacho cha Mungu. Kuna namna unavyolagai akili. Sasa kumbuka kishaona hivi anaona hawa sio. Kwa sababu Mungu angekuwa mmoja, wote wangekuwa wa Yesu Kristo. Au wote wangekuwa hala. Huwezi kudanganya Mungu yule naye mwabudu, Mungu yule wanaoabudu. Vingine tungeogopa wote. Sasa kwa sababu ya haya, ndio majanga yanakuja. Ndio mtachagua viongozi wanaoleta ushoro. Ushagaji. Mungu anachukizwa na vitu kama hivi. Sasa nini kinachotokea? Analetaka majanga ya kila namna. Vilio vya kila namna. Sasa anasema kwa sababu yako wewe. Wewe na mimi ni wa kwake, tumelia mbele zake. Rehemu, ondoa uovu wetu. Takabali yaliyo mema. Akatujibu. Kwa hiyo kanisa lake anafanya hayo ili sasa wale wasiomcha yeye waone cha mtendo wake. Amen. Inaleta vizuri. Kwa nini naongea naongea kama vile naogopa na ile unachokisema? Amen. Oa mimi si amini yenisumbui. Najua majira niliyo. Hata kama nikachukua mimi peke yangu jangwani jambo nzima kusema hii ndio njia ya Bwana mtasema hii ndio njia nani? Amen. Kuna maisha bwana ya watu waliookoka mazuri sana. Sio ujinga mateso sije nini? Mateso Yesu anaongelea. Ni yale maudhi na kitu wewe ni. Haya mafanikio ni shetani. Hey, wanakutafuta jinsi
wache kwa kudu mwiko sabu na utajiku. Daniel, walikuwa natafuta kwenye mambo ya ibada. Wewe mwenyewe unakataa kuja ibadani. Ukipata sisi laki moja unakataa kuja ibadani. Hakuna yule aliyemwamini Yesu akawa maskini. Soma Biblia yako bwana. Na utajiri unazungumza wa damu na nini? Na nyama. Material blessings. Kiro alisha tubariki Efeso moja, nasema alisha tubariki na baraka zo rohoni. Ni jinsi ya kitokea damu, na jinsi anasema hivi, miaka iliyoliwa inarejeshwa. Amen. Na anarejesha, yeye mwenyewe. Unafahamu tungetakiwa tuwe mbali sana sisi hapa, kama udumu. Anarejesha. Anarejesha. Kuna wengine hapa miaka 10 iliyopita mtakiwa mwe na magorofa yenu. Miaka 20 iliyopita mtakiwa mwe na miradi yenu. Lakini sasa hiyo hamna. Sasa hiyo miaka nasema narudisha. Amen. Unajua kwa nini utaongea? Kuna kitu kisababisha usiwe na hayo. Sasa hiyo mwenyewe anasema mimi nileta dui. Maana kuna yeye anaweza kukuvamia wewe pesa Mungu usika. Maana Yesu akasema hivi, kwa nini yule mwovu? Yohana 17. Kwa baba ni natuminda. Andaleji na yaku mambie, umetaka kuomba madogo madogo ni? Na shangaa mtu naomba, nipe mrenda. Mrenda, napaka mwa Israeli naomba kitungu saumu. Tumekupa kitungu saumu, na tango, sijui na nini walisema, ya Misri. Yaani naona kitu nashuka chini. Mikati nashuka tu. Mpungo nashuka tumeshaiva. Hata piki unapiga tu. Unaniambia nini? Namwambia tu shusha na nyama ishakaangwa tayari huko. Nilishe huko natembea hapo nikilala wewe nilishe tu. Inawezekana ukashiba kama umelala. Kwani mjawe kuota ndoto mnalishwa? Au mnakula na watu? Sasa hao wamejifunza wapi? Maana inawezekana ukalala na kula. Ukaamka ukakula. Mungu anachotaka kushibe. Amen. Ndio maana ameanza huko na ngano na nini na nini. Haleluya. Maana ukiwa na shibe afya na kuwa nayo, taifa ambalo watu wake hawana chakula ni taifa dhaifu. Na unajuaje bila chakula? Bei ya vitu vimefumuka. Unajua viongozi wako. Mnawashika nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usalwa. Narudia tena. Nami nitarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzi na paraa. Amen. Na madumari na tunutu. Jeshi langu kubwa nilotuma kati yenu. Amen. Wengine wenu mlitakiwa mwe wabunge lakini mkapata ugonjwa. Wengine wenu mkafanywa kila aina vitu kumtakiwa mimi na miradi yenu, shule zenu, nini kile, mwe na mahoteli. Sasa unaishia kwa nani? Mama Antilia. Hello? Ibn Alirafra. Ukiona wewe ni Mama Antilia au Baba Antilia, maana yake unatakiwa na hoteli yako kubwa. Ukiona unafungua hata kachekechea hapo unataka tufanye katiushi. Maana yake Mungu anakwambia utakiwa na shule ya kwako. Lakini kwa nini jamani katika hiyo miaka kuna adui anamfanya usione na kitu. Sasa Mungu anasema narejesha ile miaka hiyo juu. Maana yake kama narejesha inarudi imekamilika. Mimi lazima niendeshe na niendeshe. Ile gari nzuri natakiwa kuendesha. Mimi lazima nishike nyumba nzuri, chumba nzuri. Yenye vitu vizuri. Lazima niwe nakula chakula ninachokitaka, sio kinachopatikana. Mimi lazima nipige pamba hapa. Mimi sio maisha yeye nini. Mimi maisha yangu ya kijujuu ya kifalme. Yesu mwenyewe amesema sisi ni wafalme. Siletee usiniendekezee umaskini umaskini na maombi ya kijinga kijinga. Nani naamini anarejeshewa miaka iliyoliwa? Amen.
sina mashaka. Nilikwambia miaka fulani ajalishi nani ametangulia. Mnakumbuka hilo kweli? Ajalishi nani anavuma katika taifa. Ajalishi nani anasemekana ni tajiri katika taifa. Ajalishi nani anavuma na upako. Ajalishi ni nani? Elia alipita Ahabu. Sasa imefika pita. Sasa imefika ya kupita. Amen. Kila aliyekupita ni sasa kumpita. Amen. Kila aliyetangulia ni sasa kupita. Wengine wenu mkafukuzwa tu kazi bila sababu. Wengine wenu mkafilisika mkafilisishwa. Anasema narudisha. Amen. Twende. Jeshi lako kubwa nililotuma kati yetu. Mstari 26. Nanyi mtakula chakula tele. Chakula ngapi? Tele. Na kushiba. Amen. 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 Ila ana lazima yaachie wanajeshi family na watu wote walio watakatifu. Amen. Na hivi ya kuenda dagaa tano na matore mengi. Na ugali mkubwa. Huo mtakuyamua. Haihusiani anasema mtakula chakula na kushiba. Naposema na kushiba maana yake bila virutubisho. Amen. Ni lishe bora. Amen. Sio unakula kile kinachopatikana, unakula kile unachokitaka. Amen. Sio jikoni pana rahama. Kama chumba cha pale. Ndio jiko. Kile tunachaka sebuleni, sebuleni ile. Mara tatu na tekiwe jiko. Hili ya mjaenda na Serengeti. Hifadhi ya wanyama. Nisikilize Mungu. Kumbuka Yesu. Hata alipo ubilia wapi. Akanona na ndoka. Sipa hawa wataanguka jeni. Wapeni chakula sile. Ilibila fanyi muujizo wa chakula. Na ya nagiita mkati wa uzima. Mungu. God is concerned about material things. Kama hii nasige viumba. Yesu mwenye alikula. Alifamu. Alala kwenye nyumba, alala kwenye merikebu, alisafiri kwa hiyo. Nani mtakula chakula tele na kushiba, sema amen. Amen. Na kulihimili jina la Bwana Mungu wenu. Amen. Aliwatendea mambo ya ajabu. Amen. Na watu wangu hawata tayari kama. Amen. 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 Sasa chini sasa. Nani mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, katikati ya Jensifa, katikati ya Tanzania, amen, katikati ya Afrika, amen, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala kuna mwingine, na watu wangu hawata tayari kama. Amen. I have no any other God but you. You know that song? Ambaye ni baba wa yatima. Na kila asiyekuwa na baba upata rehema kwake. Mwadhimishe huyo baba. Muonyeshe kwa kinywa chako kwamba huna baba mwingine, ni yeye peke yake. Anaitwa Yesu Kristo. Mwadhimishe huyo, mwadhimishe huyo. Ambaye tangu siku hiyo tumekuja kwake. Tumeacha yote kwa sababu tunawajibika katika neno husu yeye. Ile jina lake litukuzwe katika maisha yetu. Muadhimishe, muadhimishe, muadhimishe sahihi. Sina mwingine, sina tegemeo lingine. Kama umesoma Zaburi 51, Zaburi 71, Zaburi 91, utajua ni yeye peke yake. Aliye kimbilio letu, aliye utajiri wetu, aliye ngome yetu, aliye faida yetu, aliye uzuri wetu, aliye njia yetu na kweli na uzima, aliye ufufuo wetu. Amesema atatufufua kama ngano inavyofufuka, ndivyo anavyotufufua. Muadhimishe tunachipuka, ni saa ya kustawi kwetu. Muadhimishe, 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 muadhimishe yeye aketi katika kiti cha enzi. Muadhimishe, muadhimishe yeye anashirika na mambo yetu. Muadhimishe, muadhimishe, muadhimishe. Yeye ambaye anasema nitawaponya kurudi nyuma kwao. I will heal by their backsliding. Nitawapenda
kwa kunjufu wa moyo, kwa maana sura yangu imemwacha. Nitakuwa kama umande kwa JC family, kwa Tanzania, kwa Afrika. Naye atachanua maua kama nyinyoro na kuieneza mizizi yake kama Lebanon, kama msitu wa Kongo. Matawi yake yatatandaa na uzuri wake utakuwa kama uzuri wa mzeituni na harufu yake kama Lebanon. Oh, shaka na busaya. Na wao wakaao chini ya uvuli wake watarejea, wanarejea sasa. Wanangu wanarejea. Watafufuka kama ngano. Sasa wanafufuka, tunafufuka kama ngano. Na kuchanua maua kama mzabibu. Harufu yake itakuwa kama harufu ya divai ya Lebanon. Ndipo Efraim atasema, mimi nina nini tena na sanamu? Watu wataacha kuabudu sanamu. Wataacha kuabudu wafu sasa. Wataacha kutegemea majini. Mimi nimeitika, nami nitamwangalia. Mimi ni kama mberoshi wenye majani mabichi. Kwangu mimi yamepatikana matunda yako. Ni nani aliye na hekima naye atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Kwa maana njia za Bwana zimenyoka, na wenye haki watapenda katika njia hizo, bali wasio watanguka ndani yake. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Kwa ajili ya urejesho. Kwa miaka yetu iliyoliwa. Na adui iliyoleta. Miaka yetu iliyoliwa. Na watu waliotudharau. Ee Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa urejesho miaka yetu. Iliyoliwa umeirejesha. Umeirejesha katika ubora na katika uzuri. Mvua ya masika, mvua ya masika ya mafuriko, mvua ya masika na ya vuli umetujaza nayo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa chakula tele. Tunakula na kushiba. Asante kwa kujaza na chakula tele na kutushibisha. Asante kwa miaka iliyoliwa ambayo umeirejesha. Umeirejesha kwetu katika uzuri, katika ubora, katika ukamilifu, katika utajiri, katika utukufu, katika heshima, katika uweza, katika nguvu, katika baraka, katika hekima, katika utimilifu wote. Ebu Mungu sahihi, mshukuru sahihi. Iwe ni afya, iwe ni nini, ebu omba sahihi kwa moyo wako wote. Mimi na moyo wako, kumbuka tulivyosema. Shirikana kwake. Haya nayaomba ni mepesi sana kwake. Na anayatenda. Bwana Yesu asifiwe. Chukua Usia 14 mstari wa 4 hadi mwisho, yawe maombi yako ya shukrani sahihi. Usia 14 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 9. Yawe maombi yako ya kushukuru, umetutendea hili na hili kama huduma. Umenitendea haya kama mimi. Umenitendea haya kama familia. Umenitendea haya kama taifa. Sema Baba. Sema Baba yangu wa mbinguni. Mfalme wangu na Bwana wangu. Muumbaji wangu. Baba yangu. Mungu wangu. Asante kwa kuponya kurudi kwangu nyumba. Asante kwa kuponya kurudi kwangu nyuma. Asante kwa kuponya kurudi kwetu nyuma. Wewe ni Baba ambaye umetuponya. Kwa upendeleo wako umeturidhia machoni pako. Umetutenda, umetupenda kwa ukunjufu wa moyo wako.
Kwa maana sira yako umeiacha. Kwa maana sira yako umeiacha. Kwa maana sira yako imetuacha. Kwa maana sira yako imetuacha. Umeiondoa isiwe juu yetu. Umeiondoa isiwe. Asante kwa kutupenda kwa ukunjufu wa moyo. Na kuondoa sira yako juu yetu. Katika maisha yetu. Na katika kila jambo tulitendalo. Umekuwa kama umande wa Israeli juu yetu. Na umesema tunachanua maua kama nyiroro. Asante kwa kunenea haya. Na umesema tunaenea, tunaeneza mizizi yetu kama Lebanoni. Asante kwa kunenea haya. Na umesema matawi yetu yanatandaa. Na uzuri wetu unakuwa kama uzuri wa mizeituni na harufu wa mizeituni. Na harufu yetu kama Lebanoni. Na sisi. Na wote wakao chini ya uvuli wetu. Wamerejea kwetu. Na umesema tumefufuka kama ngano. Umetufufua kama ngano. Baba tunakushukuru kwa ajili ya ufufuo huo. Na umesema tunachanua maua kama mzabibu. Asante kusababisha tuchanue kama mzabibu. Na umesema harufu yetu inakuwa kama harufu ya divai ya Lebanoni. Tunakushukuru kwa harufu nzuri kama ya divai ya Lebanoni. Ndipo Ifrahim naye akasema, nasi tunajifungamanisha na maneno haya. Sisi tuna nini tena na sanamu? Sisi tumeitika. Nasi tutamwangalia Bwana. Sisi ni kama mberoshi wenye majani mabichi. Kwetu sisi yamepatikana matunda yako, e Bwana. Ni nani aliye na hekima na atayafahamu mambo haya? Ni nani aliye na busara naye atayajua? Ni kwa upendeleo wako umeturidhia kuyafahamu, na sio tu kuyafahamu na kuyajua pia. Maana njia zako, e Bwana, zimenyoka. Na wenye haki ambao ni sisi tunakwenda katika njia hizo. Asante Bwana wa majeshi. Hebu mshukuru shahidi kwa kuturidhia, kwa kutuponya kurudi kwetu nyuma. Sawa sawa na Hosea 14 mstari wa 4. Opa shahidi, chukua Biblia yako. Rima seke. Rima seke ribo saya. Lebo kontra ribo sika. Yarabo sika ramo seke. Toliba seke ribo saya. Rima seke ribo kota. Karima saya. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.